asante sana rais. Aya, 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 salamia. Aya, aya, itosi. Salamia mheshimiwa president, nione vile mna msalamia. Your Excellency, rais wetu wa taifa la Kenya, Papa mheshimiwa William Ruto. Nataka kuchukua nafasi hii na watu wangu hawa kukushukuru kabisa kwa kukucha hapa Sirisia. Najua network haikuwa inashika vizuri. Tulikwagilisema ati sijui ni Busia peke yake, lakini wewe hao watu nataka kuhakikishia Your Excellency kwamba walipika kura yao 100% kwako. Hata mimi kama nilikorokwa waliniambia wewe tulia tu peke yako. Lakini sisi tunajua vile ulituandaa, kura ni ya William Ruto. Simulipika? Simulipigia yeye? Nataka kuwashukuru na tukae na hiyo moyo. Mheshimiwa President amefanya kazi. Na mheshimiwa rais tuko nyuma yako. Iwe usiku mchana tutakuwa na wewe. Rais, imekuwa tulifikiria labda sisi hatutapata maji. Lakini umetengeneza waziri wako na PS na sisi na governor. Tulikuwa na meeting ya asubuhi saa moja. Na rais pia amekuja na amesitisha sirisha wapi maji yake. Sasa tunapewa pesa ya kutengeneza maji shilingi milioni 600. Na tayari iko 300, PS alisema tayari 300 iko. Sasa rais uende ututafutie ingine 300 uongezee. Ndio hao watu wakae sawa sawa. Sisi hatuwezi tukaombaomba na rais yako. Naomba nini na yeye ni mtu wetu. Tuliomba wakati ule ya zamani kabla yeye hajachukua uongozi. Na ya mwisho Your Excellency. Nataka kumaliza kwa vile unaenda Nairobi. Saidia hao watu. Na kulala wanasema wanalala. Muulize kama amekubali kulala. Tunaomba rais nyamaza. Tunaomba tu rais atenge siku yetu. Atembee bila anatembea constituency zingine. Sirisia hajafika. Last time mvua ilikuwa mingi hakufika. Na tunakuombea kila wakati rais, tunakuombea. Hatutaki serikali hii itingisike. Tunataka discipline in our government. Na ya mwisho Your Excellency. Ya mwisho Your Excellency. Wekabana Lusaka. Ya mwisho. Nyamasa niongee kitu ya mwisho. Hao watu wamekaa hapa Your Excellency tangu saa 2 asubuhi. Yeah. Wewe. Si namna hiyo? Rais hawezi enda. Rais usiende, wacha hao watu, lazima sindu ngaruala utoe kitu kidogo ili wakule wakienda nyumbani. Hiyo John amesema nitawacha na yeye. So